come. Hapa binadamu kama mimi, basi kama kuna lolote ambalo mmeliona basi ni vizuri mngelisema kuliko kumtesa binadamu kwenye hali kama hii. Kama wewe ni jini basi ungelikuwa umekuja hapa kwa amani, basi ungeliongea tu nikamalizika. Unajua na mapema sio kama namtesa kiasi kama hichi. Basi tunaongea tu ili tuelewane, sawa? Kiti anauma. Sasa nataka tujue sababu ya wewe mpaka umekuja hapa. Mama, sisi tumekuja ili tutoe njia ili mzani mzani sawa. Naomba mutuoneshe hiyo njia, tuonesheni njia. Taireni, mwanisheni njia. Sasa, shida namsumbua. Wataki wapate binadamu. Amsomee dua. Sasa, kwa masuala hawe ya dua, kama munaisi ni tiba, hamna shida. Basi yote ya tutafanya kwa wakati. Sawa, basi naomba mumuachie, ili na yapate kupumzika. Limepita hilo? Mimi rafiki nao rafiki. Nao rafiki, mimi ni mtu watu rafiki nao. Yanahusiana na nini sasa? Una rafiki yako? Nakampatia vitu yetu. Rafiki yangu. Rafiki yangu yupi huyo tena? Acha! Salamu alaykum shemeji. Wa alaykum salam, habari yako? Safi, vipi hali? Safi. Habari yako shemeji? Sawa. Naam. Karibuni. Ndio. Kiukweli ndugu yangu, mimi nina mtihani kidogo wa kuhusu masuala ya mke wangu. Hali ndo kama hivyo unavyoiona. Hali ndo kama hiyo unavyoiona hapo. Sasa sijui tunasaidia nani. Sasa kama ni vizuri ungeliongea naye na ili ukapata ushahidi kamili. Ah. Usijali ndugu yangu, haya. Haya ni mambo mapya. Haya. Taratibu, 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 taratibu. Hapa ni sehemu salama, hapa ni sehemu ya amani. Njoo taratibu. Tuambie tatizo nini? Shida gani? Eh? Zungumza, tunachotaka kutambua ni kwamba tatizo kubwa ni kitu gani hasa. Haya, zungumza. Anaumia au ndugu yangu? Haya, zungumza, zungumza. Tuambie. Mimi na mama. Na.
Kijiji yangu na matatizo. Kijiji yangu nasumbuliwa. Sawa, sisi tunatambua kwamba Kiti ana matatizo. Tunachotaka kujua tunatatuaje hilo tatizo. Hasa hapo ndo tunapotaka kufahamu. Kiti yangu. Dua, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa eh? Haya, tupe maelekezo. Atakiwa afanye dua. Sawa kabisa. Hebu dua. Atakiwa afanye wewe. Mimi. Na kiti yangu. Sawa. Pasipo na binadamu yote. Ki? Yaani wakati wa kukufanyia wewe dua asiwepo mwanadamu yoyote kati yake, si ndio? Aha. Hilo dua anakufanyia nani? Maana umesema kwamba siwepe mwanadamu yoyote na huyo mfanyaji dua ni mwanadamu. Labda wana mambo yao, maana majini hawa huwezi jua. Kwa hiyo tufuate tu anachotuelekeza. Unajua pakacha? Ndiyo. Mimi shida yangu nahitaji mke wangu aje kwenye uzima wake. Sawa. Sio kila wakati tukiwa nyumbani hali kama hii sitaki. Wana hamna shida. Haya, hilo dua ulikuwa unataka lianze lini Kiti? Hebu tuambie. Dua lianze leo. Lianze leo. Kiti yangu anaumia mimi. Basi sawa, sisi tumekuelewa, kwa hilo tutalifanyia kazi. Wewe fanya safari. Sisi tutampigia dua Kiti na atakuwa sawa kabisa. Unaweza tu ukaenda. Lakini hatukuja tena mimi. Yaani nitaka na imani kabisa kwa sababu mwenyewe amezungumza kwamba dua basi atakuwa tu vizuri. Pole pole tunaenda, pole pole, safiri. Na. Bana ndugu yangu, haya mambo yako. Kwa hiyo kikubwa tu ni tuwe na subira, tuwe na uvumilivu. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Basi mimi wacha niwasubirie hapa basi akatekeleze hilo jambo. Halafu aha, yani wewe unatusubiri hapa sisi tukafanye hilo jambo, si ndio? Kama alivyozungumza mwenyewe. Kama alivyozungumza. Basi haina tatizo. Wacha nistaarabu. Ndio limenifika sasa nitafanyaje? Ndio mzee wangu. Lazima uwe na subira kidogo. Haya, shemeji. Nyanyuka basi tuingie ndani tuweze kufanya dua kidogo. Yaani mimi ni baraka tosha ya kukuridhia wewe kutoka huko tulipotoka nyumbani mpaka tumefika hapa, ili mradi nahitaji uzima wako urudi. Kwa na kuomba uinuke mke wangu. Twende na muda. Kwa sababu ni jambo la kheri, alafu ni kitu cha dua, wala hakina shida. Twende tusemeje, sio lazima. Na mimi sana kufanya kidogo. Nenda basi. Mimi na imani ndugu yangu kila kitu kitakuwa sawa. Acha mimi nitahidi kazi ya uwezo wangu. Naam Sheikh. Bila shaka kazi imemaliza. Kiukweli mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na shemeji kama unavyomuona. Pole sana mke wangu. Ila ili awe katika hali nzuri zaidi, Kiti anahitaji chano. Najua wewe kidogo mambo haya huyafahamu fahamu eh? Lakini kwa ajili ya tiba na kumuimarisha zaidi. Gharama yake ni shilingi 20,000. Si shilingi 20,000 tu? Ndiyo. Basi sawa, hamna shida. Mimi ninachokuomba kwanza na, kwa sababu nilitegemea kwamba nitamchukua mke wangu, nitamleta hapa ili aje apate dua, ili apate kinga yake mwilini. Lakini kwa vile amekuja hayo, wacha nimpeleke akapumzike.
alafu yeye alipo sehemu salama, alafu mimi kwa vile mimi na wewe tupo, wewe si wangu mtu bwana. Wacha nimpeleke mke wangu kwanza ili awepo sehemu salama, apumzike alafu mimi naye tutaonana. Basi haina tatizo. Mm. Eh, kwa hilo halina shaka. Sawa. Eh, shemeji. Mimi nikutakie kila la heri. Allah atuzidishie uzima. Eh, karibuni tena. Ah. Basi shemeji wangu mimi ni sawa pamoja. Haya sawa. Tutaonana. Haina tatizo. الحبيبي vipi kwema kwema kabisa ehe salamu alaykum wa alaykum salaam vipi habari safi hebu tukae basi kidogo ah kijana ndio wewe acha pia na mana tumeshoka sana kwa sababu zinjia zetu huko. Eh. Yaani kupandisha, kushusha, kupandisha, kushusha. Tunakujiona babu mwili wote unachoka. Yaani mimi nakwambia vipi? Mm. Kabla sijajenga hiki kibanda hiki, zamani, yaani huu mguu huu nilikuwa sina hata nyama. Lakini sasa hivi vijimbi vimetoka kwa ajili ya kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Kwa ajili ya kupanda na kushuka. Si mchezo. Bwana wangu atufanyie pesa ndugu yangu. Ehe. Vipi zile habari zetu kwanza? Usabari ndugu yangu, zimeenda kama tulivyozipanga. Ndio. Kwa sababu mimi nahitaji uzima wa mke wangu na rejea tena. Ndio. Najisikia vibaya sana. Nimezoea nikitoka muda wote natoka kwa furaha na wakati narudi nyumbani napokelewa kwa furaha. Sasa nikisema kwamba narudi nyumbani mke wangu amejinyonga kiunyonge sana. Huzuni kila muda ni kitu ambacho mimi kinanitia simanzi. Ulisema shilingi 1020 ndugu yangu ndio 1020 zetu hizi hapa ah leo umeamka vizuri shehe wangu ah umeamka vizuri wapi ndugu yangu ah hapo mimi nimevuta kibubu kwa sababu hapo naam hivyo unavyoona shida yangu mimi nahitaji furaha yangu ninapoenda nipokelewe kwa furaha na ninapotoka nishindikizwe kwa furaha sasa kwa maana kitu kama hicho mimi nahitaji muda mrefu sana na nimekizoea na ndio maana unaambiwa vipi Nyumba inapokuwa na furaha. Mm. Nyumba yoyote inapokuwa na furaha amani muda wote. Mm. Basi malaika wa khairi muda wote huwa wanazunguka ndani ya nyumba. Lakini nyumba kila mda mishari, kila mda mazogo, sijui kila mda ukafanya hivi, malaika wa khairi utamuona wapi shekhe? Kwa hiyo lakini hivyo vitu si vipo pia? Mimi nyumbani kwangu muda wote kicheko. Eh. Yeah. Hey. Hamna kununiana. Hakuna kununiana. Mbona umekalia kununa nune? Ah, shekhe. Kwani wewe una simba? Bana wewe. Tuachane naye kaka. Sasa tuachaniwa hii. Naam. Mimi kama nikienda kuchukua sasa vile vifaa basi shemeji nitamhitaji tena. Aje tena. Ehe. Aje amalizie. Ehe amalizie. Nipi? Nikuulize swali. Niulize sasa kuniuliza mpaka uombe. Ndio mpaka niombe. Amna wewe uliza ndo. Hii tabia ya kusomea tu madua imeanza lini? Mimi mambo mapya sijawahi kukuona wala kusikia. Unajua mke wangu nikwambie kitu. Kuna vitu ambavyo mimi ninashindwa kuvielewa. Kwa sababu sisi ni binadamu. Mungu ndo muumbaji. Mungu anaweza akakushushia ujuzi wake muda wote ule. Ndio maana unaona kuna mitume, sijui nini. Watu wale wamefanya kuzaliwa tu ila mtu ameshushiwa. Sio umeelewa vizuri. Na usioni wao unaenda kwa shehe sio stazi unaenda unasomewa, unamkuta shehe yule anachukua sio nazi kavunja,
kachukua zafarani kachanganya changanya, kachukua mti kaanza kuchora kwenye karatasi, unaona kabisa anaandika Kiarabu, kajua pale kuna elimu. Ah, zile ni kalama za Mungu. Yaani ule ni ujuzi ambao amepewa. Eh. Usije kwa anataka kutapeli watu. Sasa mke wangu, hata kama ndo kutapeli kweli, ndo nikamtapeli rafiki yangu. Na nilichi, yani kuna vitu vingi sana ambavyo mimi nimeutishwa. Nikivifanya hivyo vitu, mke wangu tunabadilisha maisha. Naona kabisa mwanga wa maisha unakuja. Hivi si nimeanza na huyu? Wengine sasa watakuja. Na wengine wanapokaa ndio wengine wanapozidi kuja sasa. Ina maana na mimi mafanikio ndo nayapata. Na nikipata mafanikio mimi, umepata wewe la azizi. Haya mke wangu, yote 9. 10. Inakuwaje sasa wewe na ule mdada mnakupo tumpo wawili tu ndani? Kwa nini msio na ule mume wake? Hayo sasa ni matako ya majini. Unajua majini wapo wengi. Kila jini anavyokuja anakuja na staili yake. Kuna mwingine anaweza akakwambia bwana, mimi nataka wewe ili mpone ukasomewe dua makaburini saa 7 za usiku. Watu wanaenda na wanafanya. Sio wewe, sio usilione hili jini. Kuna watu wanaenda paka makaburini, mtu analala. Ili mradi tu apate afueni mwili wake upone na maradhi. Umeelewa? Sasa wale wamechagua kwamba mfanyaji wa hii tiba ni mimi. Nimechaguliwa kabisa, nimeteuliwa bwana pakacha. Na katika hiyo tiba niwe mimi na yeye tu, hata mume wake hahitajiki. Umeelewa? Sasa kakataliwa mume wake, utakubaliwa wewe? Kwa hiyo hata wewe uweze kukubaliwa lazima ukae pembeni unapofanyika dua. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Tuombe tu Mungu aendelee kutufanyia nusra. Mambo yatakuwa mazuri mke wangu. Niombe tu dua. Si kusoma kweli, lakini mama mambo yanaonekana. Au unasema? Karibuni, karibuni. Karibuni jamani. Asante sana, asante sana. Ah, sijui tumemkuta mheshimiwa? Ah. Ni gari ni gari. Wewe mwalimu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Naona mtu. Napendezana. Sawa sawa kabisa. Tunashukuru. Ndio. Ah, bwana. Kama kawaida yetu. Nimekuja kwa ajili ya kuja kumalizia lile swala. Ina maana hujui kwamba Jumanne Mwenyezi Mungu aliumba nini? Unajua ninyi wanavyoni Mungu amewabariki ujuzi wa elimu. Sasa unakujiona kama sisi wengine bado ni wachanga sana. Sio tatizo kwa sababu siku zipo. Mimi nitakutaarifu wewe ni siku gani ili tuweze kukamilisha ni jambo, lakini leo haifai. Yote ni mema, yote ni heri. Kwa sababu analolipanga Mungu hakuna kulipangua. Sasa hata na mimi pia vile vile nitapata fursa kwenda kutaradha na kwenda kutafuta kwenye mambo yangu ya riski. Sawa eh? Basi sawa, au mke wangu una lolote vile? Hapana, mimi sina lolote. Sawa. Basi nyinyi mwaweza kwenda. Waacha tu. Basi sawa. Niendeleeni na mahaba. Sawa. Na nyinyi ni nzuri sasa hizo kwenda kupumzika. Eh, ndio wake huko. Haya sawa. Pali zema lizia, basi mda wote ule wewe unafagia tu sehemu hii tu. Usifanye haraka uje ndani. Kumbe upo msalani bwana. Sasa mimi nashangana, natazama tazama bwana hapa yupo bwana, kiangalia sio ni mtu kumbe. The size bwana. Safi tu. Mzima lakini. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni jambo la hela kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio. Hakika Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa kila jambo kwenye hii. Kabisa kabisa kabisa. Yeye ndo kushukuriwa bwana. Bwana mke wako anaumwa? Ni kweli. Na nasikia umempeleka kwa shehe kule kuombea dua. Ndio kaida mtu akiumwa na hususan na maradhi yake. Vipi kwani, kulikoni, kuna tatizo? Sababu Mungu anasema mwenye kuumwa aombe dua.
na yupo kwa bwana Pakacha anaomba dua. Unasikia? Ni kweli, unajua Tojo? Unajua Pakacha mimi ni rafiki yangu sana. Na tulipoona kwamba mke wangu kwamba ana tatizo hilo na inahitaji kusomewa. Ndiyo. Basi naona haina haja hata kwenda mbali. Ndugu yangu kwa vile amejaliwa kuwa na ile taaluma ametuzidi sisi, nimeona nimpeleke tu. Ana madoa makubwa? Aya. Mimi bwana mimi najua hilo. Bwana sio wangu nisikuchoche. Lakini bwana mwache endelee na madoa, kunapata madoa mazuri mazuri yani apate kukua vizuri yani. Basi sawa, atasaidia. Basi sawa, sio wangu mimi nikuache. Sawa, au ndugu yangu na wewe unahitaji upeleke mkio kwa ajili akapate taaluma kidogo na yeye akusomewa. Sio wangu nikwambie tu ukweli ukwepo hapa. Sijajaliwa bado kumpata yule mke. Na hata kama nitampata yule mke. Ndio. Basi mimi nitamwombea dua mimi mwenyewe. Hata hivyo namwombea dua bwana Pakata kule ili azidishe madoa nileze. Ndio mchango kata kutoka bwana. Asante sana. Haya bwana. Haya pamoja ndugu yangu. Haya sio wangu. Subhanallah. Za saizi shem? Safi, tu habari yako shem? Safi, mbona upo nje? Ah, shemigi yangu. Nimeamua kumleta tena mke wangu kwa ajili ya kuja kumalizia tiba na kisomo. Kwa sababu kama unavyojua, hali yake sio nzuri. Muda wote majini, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Sasa nikaona nimlete kwa swahiba wangu kidogo yeye, amenitangulia kidini ili apate tiba. Sasa kwa nini msikae wote ndani? Kwa nini upo nje? Usilolijua. Yaani majini ya mke wangu, yaani endapo atakapofanywa dawa, hataki binadamu aina yote ambapo anapofanywa tiba mtu akae zaidi ya yule ambaye anafanywa tiba. Sasa acha nivumilie juu ya hilo. Ah, sawa shem, ngoja kwanza niingie ndani mara moja. Ah, sawa. Lakini shemeji. Basi. Haitoleta athari? Sijajua. Sawa. Sijali shemu. Shemu, baadaye kidogo. Mbona mara? Hamna shemu. Ndoka mwa wewe unaniambia madudu sijui nini. Ah. Natoka kidogo. Basi sawa. Ah, poa baadaye. Haya. Haya. Ah, bila shaka kila kitu kiko sawa. Tumemaliza. Ah, sawa. Ah, ya labda kuna lolote lile pengine unapendekezea mimi nitoe? Ah, hapana. Nyinyi mnaweza tumkaenda. Amani bin salama. Basi sawa. Mnaweza tumkaenda. Sawa. Tuanze tumki wangu. Ndugu yangu. Naam. Mimi nawe tutaonana. Haya sawa. Ah. Au unashindwa hata kuniambia ngano ndugu yangu tukuongezee chochote? Hapana, hapana shehe wangu. Eh bwana. Kwa roho safi ndugu yangu. Asante sana. Haya sana. Ndio hivyo lakini
Mwangu. Tuna kaoge. Tende. Ah. Onta kana kubebe. Ah, na. Ba kubeba na vibana tena. Jamani. Sema. Na mnaenda tu mimi. Mimi nitakatende wote. Nyanyuka. Nyanyuka. Tende. Na size. Salama. Vipi unaendeleaje? Nashukuru Mungu sijambo. Mungu atakufanyia wepesi. Na vipi kuhusu jini lako? Sasa hivi alikusumbui sana? Baada ya dua nimepona. Ah, bwana kama umepona, tunamshukuru Mungu kama sasa hivi unaendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu. Ah, kwaheri. Kaka bwana mimi na matatizo. Matatizo, lakini matatizo yangu mpaka mimi mwenyewe yani yananipa ugumu fulani. Yani mpaka nachanganyikiwa muda mwingine sielewi kabisa. Pakacha. Mwanaume imara siku zote anakwenda hivi. Hapindi pindi. Shemeji yako, yani mimi nina matatizo shemeji yako. Unajua kaka, kuna wakati fulani mtu unaweza ukafanya jambo ukamkosea. Unaona? Lakini sasa kwa huyu mke wangu, yani toka limetokea hili tatizo, yani mahaba ndo yameongezeka. Mpaka mimi mwenyewe muda mwingine, yani imani inanitoka, naona kama huyu atakuja kuniua huyu. Pakacha. Bado unaniweka katika mkangamano wa mawazo. Embo niambie kile ambacho wewe umemfanyia mwenzio kwa sababu usipolitengeneza litaharibika. Au shehe ulitaka kwenda kwa umuruti ni? Hapana kaka, hapana. Yaani kiukweli mimi ujinga huo wala sina. Kusema za ukweli, lakini mke wangu kweli nimemkosea. Lakini katika kumkosea huku yani amekuwa mtu fulani yani wa mahaba kila muda. Yani yale mahaba yameongezeka. Ndio kitu ambacho mimi kinachonipa wasiwasi sana. Ndio maana nimekuja tu kukutaarifu ili ujue kwamba lolote litakalo litokea basi ujue shemeji yako. Kwa sababu haya mambo ya ndoa si vizuri kuyazungumza zungumza, ukishayatoa toa nje hivi tayari ni batili. Ukisikia mahaba, ukisikia mapenzi, ndo hayo. Wewe ndo mwenye wasiwasi sasa. Lakini yeye anakufanyia mapenzi wewe mumewe. Ukiona kwenye tatizo mapenzi yanaongezeka, basi hapo mambo ndo yanakwenda mbele kabisa. Kwa mapenzi kaka pale. Pakacha. Naam. Rafiki yangu. Unajua kilichonifanya mpaka leo nimefika hapa? Ndiyo. Kwa sababu kitu ambacho ulichonifanyia ni kizito. Yaani kwa binadamu tu hivi hivi wa mbali asiyenijua mimi Suhel.
awezi akafanya. Sasa ile hali ambayo ilikuwa ikimtokezea mke wangu mpaka sasa imetulia. Yani haipo kabisa. Yani mimi nikitoka fra, nikiingia fra. Mahaba. Mahaba. Kwa hiyo ndugu yangu nataka kuniambia kwamba yani ile hali ya shemeji ya kupandisha pandisha majini habari yake sasa hivi imekwisha. Haipo. Kila kitu kiko sawa. Mimi nishukuru sana. Sana sana sana. Na kama hii ndiyo asili yako na umejiwekea kwenye kuwasaidia watu, ndugu zako wa karibu, basi sawa. Mungu akujalie na atakulipa juu ya hili. Mungu atakulipa juu ya hili. Unajua namna vya kuishi na walimwengu. Swaiba. Kweli kabisa. Hivyo. Kweli kabisa. Na isipokuwa mimi ili kupitisha binadamu zaidi. Ndiyo. Nahitaji kumchukua mke wangu, nimwambie naomba tutoke mguu kwa mguu twende kwa Pakacha. Aje. Ndugu yangu aliyoyafanya kwa uliyomfanyia yeye, kwenye hali ambayo kuwa nayo, alafu bila kuja hapa itakuwa sikutenda haki. Sikiliza kwanza ndugu yangu. Unajua tusije tukafanya mambo yakawa vice versa. Sio, nielewa, kwa sababu yale ni mambo ya majini. Wewe. Yaani yule sasa hivi hataki kukanyaga kabisa ndugu yangu. Wewe tatizo una wasiwasi tu. Yaani mimi mke wangu kapona kabisa Pakacha. Yaani kapona yuko fresh kabisa. Shefe, usinibishie mimi ndo niliotoa tiba. Sawa? Ndio maana nakwambia vipi? Yule hapa hataki kuja tena kwa sababu masharti niliopewa mimi ndo najua. Sasa ukimleta tena hapa ataenda kuwa tena yale yale, ukienda nyumbani kapandisha, ukienda kufanya hivi, kafanya hivi. Inakuwa balaa. Yaani yule pale sasa hivi hapa hataki kukanyaga kabisa. Yaani yeye na mimi kwanza tutakii kabisa tuonane sasa. Nini shida? Hamna shida. Hamna shida, mbona unakaa kunyongea hapa? Eti. Najua mke wangu nikwambie kitu. Wewe si ni binadamu una moyo wa aina gani? Mimi nashindwa hata kuelewa. Mungu. Mungu mimi ni wako. Kwa sababu tu ukisikia moyo, ukisikia moyo, moyo, moyo tunaujua moyo jinsi ulivyo, lakini huu moyo wako wewe tofauti na mioyo ya watu. Kwa sababu mke wangu kuna jambo limetokea, tena jambo kubwa. Hasa mke wangu mimi unisemi, uniulizi, yani wala hufanyi chochote na wala yani huna kabisa stress yani jua lile swali. Yani mpaka mimi mwenyewe sasa nishingi wana hofu. Yani naogopa. Kikubwa tu kwamba mahaba ndio yameongezeka, yani mahaba yamezidi, mapenzi moto moto. No. Tutani nae yote. Kishina nani mkakupi? Yani kwa hapo tu. Nishinda na kumbia. Ongea na kusikia. Anza kwa mja mzito. Ha? Furaha hiyo. Jamani. Kweli. Ndiyo. Jamani. Hasa siku zote ulikuwa wapi? Siku zote ulikuwa wapi? Mimi naenda, narudi, hata katoto kakunikimbilia, baba, baba.
dada? Hakuna. Jamani. Leo umeibeba? Mungu. Yaani hapa sasa hivi ndo ninaanza kujiuliza ni namna gani nianze kujiwekaweka ili nije kuwa baba bora. Yaani mwanangu nije nimtokee kwa mikono mingapi? Nimuandalie nini? Baba. Mungu. Lakini mume wangu, nyumba sio yako. Kwa hiyo una mtu wa kumtania sasa hivi? Mababu wote ushazika. Wa mama umezika, wa baba umezika, yani kifupi una babu. Kwa hiyo mimi ndo babu yako. Unanitania. Hizi mke wangu ndevu tu za ukoo. Mimi sio babu. Je, nakwambia ukweli. Mimba sio yako. Sasa mimba sio yangu vipi wakati wewe mke wangu na tutupo kwenye kitanda kimoja kila siku? Unaniambiaje mimba sio yangu sasa? Sasa mimba ya nani? Pakacha. Vipi? Umekuja muda gani? Nimefika muda kidogo. Vipi? Kuna tatizo lolote? Matatizo kaka yako. Matatizo yako na kila likisha hili linakuja hili. Ikitoka hili nimekuja hili. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi mpaka nimekuwa sasa. Sasa hebu niambie basi. Kuna nini? Sasa hapo ndio tunarudi tena pale pale kwa mara ya kwanza. Kwa sababu haya ni masuala ya ndoa. Sasa endapo nikisema tu nikwambie wewe kinachonisibu mimi, tayari nitakuwa nishakaidi tayari. Kama masuala ya ndoa, hapa kimekuleta nini? Umefuata nini hapa? Mimi nimekuja tu walau nipe hata ushauri nijue nifanyaje. Ah, nakupa ushauri gani ikiwa wewe mwenyewe hutaki kusema? Nakupa ushauri gani? Ah, nenda kilabuni kanywe pombe. Kanywe pombe. Kaka shemeji yako. Wewe mwenyewe unafahamu mimi muda mrefu sana na shemeji yako sasa hivi. Na kama mwaka wa 4, unaenda mwaka wa 4 na nusu. Na shida yangu kubwa, kiu yangu kubwa ilikuwa mtoto. Sasa shemeji yako ameniambia kwamba ni mjamzito. Sasa kuna mtu anaye kuna mtu anachukia akiambiwa na mkewe ndani mume wangu sasa hivi tayari kuna damu imeshaingia kwenye tumbo langu. Kaka wewe hujui. Yaani wewe hujui. Yaani ile mimba aliyokuwa na wewe sio ya kwangu mimi. Yaani kaniambia kabisa, bwana mimi nina mimba, mume wangu mimi nina mimba lakini hii mimba sio ya kwako. Unataka kuniambia? Mkeo alikuwa anachepuka mpaka kupata hiyo mimba. Mimi nahisi hilo ndio jibu kwa sababu yule ni mke wangu mimi, kitanda kimoja. Leo akabebe mimba alafu anakuja kuniambia hii mimba sio ya kwako. Manake ni ya mtu mwingine. Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Hebu niambie lile la juzi ulokuja ukashindwa kuniambia ili nipate kuoanisha kati ya hili uliloniambia na lile uloshindwa kunieleza ili nijue hapa kati suluhisho lake ni nini. Kama nikiweza kunimaliza basi mimi nimalize. Kaka huwezi kusolve mambo mawili kwa wakati mmoja. Lile tuliache kama lilivyo, tujadili hili kwa sababu hili nalo ni kubwa vile vile, mtu kubeba mimba pasi na mume wake. Tujadili hili hapa lilonileta leo. Lile tuachane nalo. Hapa itabidi nitishe kikao. Kikao kaka hapa. Ndiyo, yule mwanamke itabidi kama baba yake, mama yake, bibi yake, ama mkubwa wake, yoyote yule. Tumwite, tukaenae kwenye kikao. Hili kwenye hicho kikao, tujue mbivu na mbichi. Sasa kaka kikao,
unapoitisha watu kikao, kikao sio mtu mmoja wala wawili, utaita kikao familia mzima na watu wote watakuwepo. Sasa hapo ina maana mambo yangu ya ndoa mimi yote yatakuwa nje. Sasa nasema hivi, mimi naamua, umetaka hujataka, kikao mimi naitisha na lazima kikao kiwepo. Unapokuniletea ujinga wako mimi hapa, mwangu swero. Yeah. Unajua ni mwaka wa tatu sisi tangia tupoingia katika ndoa. Tunashukuru Mungu tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Ila katika miaka mitatu yote tuliishi, kuna jambo ambalo lilikuwa linatusibu. Na kilio kikubwa sana cha kwetu kikuwa siku moja tupate mtoto. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Unajua Mungu ajibu kwa haraka kama sisi binadamu tunavyotaka eh? Mungu ukimwomba shari ndo anajibu kwa haraka. Ila Mungu ukimwomba mema huwa anachelewa sana kujibu. Lakini mimi nashukuru Mungu. Em, namaanisha hapa ninapokuambia mume wangu, mimi ni mjamzito. Asante. Asante. Asante sana. Asante na maana nini? Yaani utafikiri vile unaongea na mke wako nje? Kumbuka mimi ni mkeo. Sawa? Afu kumbuka chikitu sikuwa nakitaka mimi peke yangu. Hata mwenye pia kilikuwa ni kilio chako. Sasa leo nakuja kukuambia mambo kama hayo, unakuja tu kuniambia eti asante. Asante. Nisame mke wangu. Nisamehe. Na unajua sisi ni watafutaji. Na muda mrefu sana ilikuwa hicho kitu mimi nakitamani. Sasa unakujiona kwamba unaniambia ni kama unaniletea surprise fulani hivi ambayo yani nashinda kuamini. Sasa ninashindwa nipokee vipi kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Hebu nakuomba unisamehe basi mke wangu. Kwa sababu ni kitu cha fana. Asante. Kwa sababu mambo vitu vipo vingi vya kunishawishi mimi ni kwa leo usiniambie asante. Asante maana yake nini? Nisamehe mimi kwa kukuambia hizo taarifa. Huenda wewe mwenzangu hukupenda hizo taarifa mimi nilizokupa. Na ndio maana tu ukaitikia kwa juju tu asante, yani ina maana kwamba mimi ninakukera sana kukuambia hivyo. Basi nisamehe mimi. Kiukweli mimi nimefurahia sana juu ya zawadi hii Mungu anatunukia. Sasa kwa maana mimi mke wangu unaja kunikasirikia. Alafu kiangalia sisi tunazoona na haya maisha pia. Mtu anajiuliza sasa nianzie wapi nimalizie wapi limradi ndani watu waishi wale wavae vizuri. Sasa na kitu kama hicho nilichonambia pia kimenishtua ndani ya moyo, yani kimenifresha. Kimenifresha kwamba siamini na hisi kama ndoto ile surprise fulani ambayo nimefanywa leo hii. Eh? Mke wangu. Hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sasa kwa nini leo hii mimi? Ah? Unajua umeniuze. Ila sasa kando nimefurahi. Unajua mwanzo kwa mimi nikiwa na furaha sipendi mtu aribu furaha yangu. Ee? Basi mke wangu nisamehe. Naanza kumpa mimi sasa hapo. Chakula cha kwanza kiniingia kwa kwangu mimi babake mtoto. Eh? Yeah. Hata kwa babake. Wa alaikum salaam mwanangu. Ulikuwa wapi? Ah, nazunguka mke wangu, unajua. Mwanangu. Niko nakusubiria nje nikuage. Ah. Mke wangu siku hizi zimezidi safari. Yaani wewe siku hizi kila siku kutoka. Kila siku kutoka. Eh?
Jamani mume wangu, nafikiri nikikaa hapa nyumbani kuna mwenye unaona kabisa ameshanya kuganga ganga haya. Kweli? Tupataje riziki mume wangu? Kondo natoka sasa. Hai. Hai baba dai. Hai po. Je kurudi. Habari za nyumbani kwenu? Nzuri. Mume wangu ana jambo. Mume wangu ajambo, namshukuru Mungu. Ana afya tele. Haya, mbona umekuja peke yako? Mama, mume wangu kaenda katika mihangaiko yake. Kwa na mimi nikamwomba ruhusa nije kukuona mama yangu kwa sababu sijakuona muda mrefu. Sawa mwanangu, mimi nishawazoea. Nikikuona wewe mgombele, mwenzio yuko nyuma. Basi ninafurahi naona wote. Lakini leo nakuona peke yako. Na nilikuwa nataka nichinje kuku lakini wala mpaka aje. Siku kuchagua siku rasmi mnakuja wote na wachinjia kuku. Ni mama. Hata mimi pia nataka nichinje kuku. Ndiyo mimi sina mwana. Ndiyo mwanangu lakini na yeye mwanangu. Mimi sasa hivi wewe. Ha. Mwanangu ni yule. Hayo kijana hapa mimi ndio roho kwake. Nafurahi. Ndio maana anachinja kuku. Kwa mama mimi wewe. Ukija wewe peke yako wako. Mimi umeniuza. Mhm. Hai, makubwa. Eh. Haya. Niambie mwanangu. Ndio yenu inasemaje? Mama. Namshukuru Mungu. Ndoko vizuri kabisa. Na mimi nashukuru. Alhamdulillah kama maendeleo vizuri mwanangu. Yaani tunachoomba ukae miaka 30 kama nilivyokaa mimi mama yako. Umesikia mwanangu? Heshima iwepo. Ndio. Unavumilia yani? Eh, umesikia mwanangu? Hana unavumilia. Anaacha unavumilia. Umesikia? Ndio mama. Mume wangu. Niambie mke wangu. Sasa hivi umepata mwalimu. Mwalimu wa nini tena mke wangu? Kuna tabia zako za mwanzo ambazo ulikuwa unanifanyia sasa hivi sizioni. Unafikia wakati sisi wanaume tunapoishi na wake zetu. Yaani tunaamua kuweka mikono chini. Yani tunagunga chini. Kwa sababu mke wangu mimi najua sika kwamba unanipenda. Sawa? Unanipenda sana ni kutoka moyoni. Na nilikaa kwenye fikra zangu, kwenye mawazo yangu. Nikasema ya nini mimi kila wakati kwamba nimpeleke mke wangu anapenda mke wangu niepo nyuma. Ama kitu chochote ambacho yeye anahitaji kukifanya lazima nikitangulize mimi kukifanya. Akenda sokoni mimi niende mimi yeye apumzike. Yaani hivyo. Sasa kiukweli mke wangu mimi najua fiko na mapenzi ya dhati na mimi. Kabisa. Sasa ile habari ya kujitia wahaka, joto la roho. Mke wangu lete mimi niende sokoni. Mke wangu lete mimi niende sehemu fulani. Ile imekuisha kwa sababu nimekupa 100%. Au kwa sababu sasa hivi unanishazeeka tena na ile tumbo? Hata kama watu waseme ongezeka. Imani yangu umetaniambia ng'ombe azeki maini msemoni tawapa. Sasa kwa maana mke wangu hata kama ngozi yako itakuwa vipi mimi naamini mapenzi yako pale pale. Kabisa. Nitamani siku moja ije kuwa hivyo. Ila pia nashukuru kwa sasa. Kama mfungo ambaye nilikuwa gerezani sasa nimeachiwa huru. Maana hata kwa wenzangu yuko sendi kupiga story. Kwa kulifikiria hilo mke wangu. Ha sasa hivi kweli kama hadi chono nataka kunipeleka utaniruhusu niende kwa jirani kupiga story? Hamna. Mke wangu kwa huru, kwa huru. Nakupenda sana mke wangu, kwa huru.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Vipi? Basi karibu. Za huko? Alhamdulillah, nashukuru. Mambo? Mke wangu. Abe mwangu. Unajua kuna mambo mengine ya kuyafanyia maskhara. Kama mambo gani? Kuna vitu vingine unaweza kuvifanyia utani, lakini kuna baadhi ya mambo hayahitaji utani kabisa. Unajua mimi kila nikikuangalia wewe, kila nikikutazama, yani sipati jibu kabisa. Sio kufanya dharau mundani. Hapana, sina mambo. Sasa. Yaani wewe, yaani unasimbitu vipi kabisa kuniambia eti kwamba hiyo mimba mimi sio ya kwangu? Ndio mimi nakupenda sana. Na sipendi kukuongopea. Hiyo mimba sio yako. Na wewe yaani huna wasiwasi wote wala hujisikii vibaya kumwambia mume wako eti mimba sio yako. Wala hujisikii vibaya. Jamani, mimi nimekuja kufuata wito. Sijui nimeitwa nini. Sijui moja wala 11. Ni kweli bibi mkubwa. Hata mimi napajua padogo, lakini sipajui kwa asilimia kubwa. Maana yangu ninapopajua pengine sipo. Lakini katika yote bwana pakacha yeye atuambie. Alafu hawa wengine watafuta. Jamani, kwanza naomba radhi katika yote, kwa sababu kila jambo linaletwa na jambo. Yawezekana mimi ikawa ndo chanzo kikubwa cha hichi kikao na matatizo yote yaliweza kutokea. Lakini yote kwa yote ni muombe msamaha ndugu yangu, rafiki yangu kwa muda mrefu sana, kwa kitu ambacho nilichoweza kukitenda au kitu ambacho nilichoweza kumfanyia. Kiukweli mimi na shemeji tulikuwa tunacheza mchezo wa kuigiza. Mama, sisi tumekuja ili tutoe njia ili mzani mzani. Sawa. Naomba mtuoneshe hiyo njia. Tuoneshe njia. Ndio nimefika sasa, nitafanyaje? Kweli si wangu. Lazima uwe na subira kidogo. Haya, shemeji. Yaani uka basi tuingie ndani tuweze kufanya dua kidogo. Shem, baadaye kidogo. Mbona mara? Aha, mna shem. Ndio kama wewe unaniambia madudu sijui nini. Natoka kidogo. Basi sawa. Hapo baadaye. Haya. Haya. Vipi, nini mwenge? Naumwa. Ndiyo naumwa. Tena naumwa ugonjwa mkubwa sana. Sasa, unaumwa ugonjwa mkubwa, huo ugonjwa ni ugonjwa gani? Niambie basi na mimi niufahamu. Vipi pakacha? Unajua umenitafutia matatizo makubwa sana. Sasa, kukutafutia wewe matatizo au tumejitafutia sisi matatizo? Kwa sababu kama matatizo, mimi mwenyewe umenitafutia matatizo vile vile. Wewe ndio umenitafutia mimi matatizo. Kwa sababu bila wewe kunishawishi mimi kwa ushawishi wako, mimi singeshawishika. Na ndio maana nilikataa ile jambo mimi.
Sikia bwana, unajua sasa hivi hapa sio muda tena wa kukaa kwanza tena kulaumiana. Kikubwa tu ni tujue tunafanyaje kuweza kusolve ile tatizo, mambo yaishe basi. Kwa sababu mimi mwenyewe toka siku ile ninavyokuambia mpaka leo, amani yenyewe nyumbani hakuna sasa hivi. Toka siku ile mpaka leo, yani sina amani hata kidogo. Mimi mjamzito. Unasovu nini hapo? Unasema? Una mimba ya kwangu mimi? Sasa kumbe mimba ya nani? Mimi ya kwako. Yaani mimi hata sijui mume wangu namwambia nini. Kweli jambo limezua jambo. Yaani ukisikia jambo limezua jambo ndo hapa sasa. Haya, sura yangu mimi naiweka wapi? Sasa wewe sikiliza cha kufanya. Mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe huyo mtoto mimi nina shida naye. Lakini sasa kutokana na haya mazingira mimi siwezi kukubali moja kwa moja nikasema kwamba yeye sawa. Wewe hapo cha kufanya hapo wewe mkabidhi tu ule jamaa huo mzigo. Mkabidhi tu. Ukimkabidhi hakuna tatizo kwa sababu sinakuwa siri, ila wewe mwenyewe unajua kabisa kama mtoto wa kwangu. Shemeji ana mimba yangu. Kwa sababu ni tatizo. Tena sio dogo. Bwana mkubwa. Mwenzio umemsikia. Kwako kuna lipi? Ah, kiukweli hichi kitu ambacho kilichotokea ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana sikutaka kumshirikisha ndugu ama mzazi wangu wa aina yoyote yule. Isipokuwa nyinyi leo hii ndio mmeamua kukieka. Ah, pakacha. Ndugu yangu mimi nimeshakusamehe tokea mwanzoni. Japokuwa ulinishawishi ukanidanganya kusema kwamba wewe ni msomi mkubwa sana. Umesoma dini kindaki ndaki. Aliyakuwa kumbe maneno yako ilikuwa ni unafiki tu, si kitu kingine. Ila yote mimi yao naomba tuyaache. Nije kwako mjomba pamoja na mama hapa. Kwa hili ambalo nitakalo litamka hivi sasa, sababu nahisi kwamba ni jambo zito. Ile inanilazimu na lazima iwe hivi. Pakacha, na mimi nikuombe radhi pia. Nikuombe radhi. Sasa ndugu yangu mimi nikusamehe nini kaka? Mimi ndio nilokukosea. Mimi ndio natakuwa nikuombe wewe msamaha. Acha. Nini sasa? Wewe umezungumza hapa, tumekusikiliza kimya kabisa. Anazungumza yeye na wewe unaanza kuweka maneno yako. Nini? Hebu endelea. Swabra ambaye ni mke wewe. Sijai kumuona kitibia. Hii ndio imekuwa malango ya kwanza. Hana chochote ambacho anachokifanya. Zaidi tu ya kuendeleza mahusiano. Nimepata uthibitisho na nimepata hukumu yake vipi namna gani ya kufanya. Na nadhani hakuna hata mtu mmoja ambayo kwa hili jambo lilotokea limemfurahisha. Ila sasa mimi nimepata kitu sahihi ambayo kila mmoja atafurahisha moyo wake. Na saizi. Salama. Vipi unaendeleaje? Nashukuru Mungu sijambo. Mungu atakufanyia wepesi. Na vipi kuhusu jini lako? Sasa hivi alikusumbui sana? Baada ya dua nimepona. Ana mimba yangu.
mimi nina wazo. Wazo hili, kwa sababu huyu bwana tayari ameshamzini mke wa mwenziwe mpaka kumpa ujauzito. Na hata bwana pakacha kamzini mke huyu bwana mpaka naye kumpa mimba. Mimi hapa ninachokiona, mimi nione tu huyu bwana ampe mkewe taraka na huyu ampe mkewe taraka. Wakishamalizana hakuna sherehe, hakuna nini. Huyu aoe huyu na huyu aoe huyu. Au mama unasemaje katika hilo? Na mimi hivyo hivyo ninavyopita. Wewe unapita wewe ndio hapo hapo. Najua ni kosa. Lakini itatulazimu iwe. Kati ya makosa makubwa hata la kuachanisha ndoa baina ya mwanandoa na mwanandoa ni dhambi. Sasa. Lakini hili itabidi liwe. Kesho na kesho kutwa mtoto wa huku atamhitaji baba yake na mtoto wa huku atamhitaji baba yake. Sasa. Mwisho wa siku hao watakuwa bado wanaendelea kudonywana donywana. Watakuwa donyo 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 donyo. Litakuwa tatizo hili. Mimi ushauri wangu ni huo. Wewe bwana wache mkio na wewe bwana pakacha wache mkio. Kila mmoja amekambi. Wewe bibi utabaki hapa, huyu utabeba. Vivi. Safi. Nani umekaa tu hapa? Napunga upepo ndugu yangu. Ni kweli, ni kweli. Vipi shemeji? Bado endelea kupata madua au? Sikiliza tojo. Usijifanye mswahili, sawa? Alafu anayekuheshimu basi naomba umweke heshima. Hayo maswala ya mimi na mke wangu ni bora ungeacha. Sasa si maswali nakuuliza tu rafiki yangu, sana swali ndio tuligombana rafiki yangu. Maswali ndio kugombana nakuuliza. Wala sio kugombana, tena nakuuliza kiustaarabu tu. Mimi shemeji ndiye na dua, ni kitu unijibu tu. Hiyo 9, 10 nimesikia kama duma vile. Miguu ya mbele inakuja nyuma, ya nyuma inaenda mbele. Yaani inapishana pishana hivi. Yaani nikimaanisha mmebadilishana. Bwana. Sema ndio kwa bali mguu wangu unaona jinsi ulivyo. Mimi bima msijakata bima rafiki yangu mimi. Mambo gani nasema kwa hiyo? Sikia. Bila shaka hapo umeshindwa kukaa, sawa? Na kama lolote ambalo uliona kwamba umetoka nalo huko umekuja kulitafuta kwa kwangu mimi hapa, basi ni vizuri ungeliondoka kabla shari haija kukuta. Sawa? Sawa bwana, mimi nimekusikia. Nimekwambia potea. Sawa bwana, lakini ndio hivyo bwana. Kweli. Ah bwana, mimi naenda. Ila sasa bwana. Haya. Naomba kile wewe. Unakwaje sasa nani mmeingia wawili tu? Wewe na yule dada. Kwa nini na mmeingia wale msiingie wote? Hayo sasa matako ya maji. Unajua? Matako ya maji ni mwenyewe. Nikishaenda kuchukua sasa kile kifaa, basi nitamhitaji tena shule. Aje tena. Ehe. Aje amalizie. Ehe, amalizie. Sasa bulile jambo kubwa. Sasa wewe mwanzo upo kimya kimya kama kimba bubu.